tuko na bilioni moja miambili. Enye itaanza, I think, in the next 2 weeks. Ile stima tutalete kwa borehole, kwa primary school, inafanya na solar na wind, hybrid na diesel. So hiyo ni 1.2, the whole project ni 15 billion. Inaenda to 14 ASAL countries, lakini yenu hapa ni 1.2. Lakini na pesa zingine ya kusambaza is about 500 million. So hiyo tulazima tusambaze stima ili watu wafanye biashara, ili watu wafanye maendeleo.